Ama kuingia pale dani, dani ya hema pale chini. Kisha unajaza hii form, iwapo wewe kweli kabisa uko na sera za uongozi. Halafu wengi wanajiuliza, nikijaza hii form itakuwa vipi? Kweli kabisa, baada ya kujaza, zile sera ambazo umeuza pale zitakaguliwa. Yes. Na baada ya ambayo kweli kabisa, ikiwa utaibuka kuwa mtu ambaye ameuza sera zake hapa Mtongwe vizuri zaidi, utachaguliwa. Na kisha baadaye, kuna kipindi ambacho kitaanza, kitakuja hivi karibuni, ama kinajulikana kwa ama uongozi reality TV show. Raisi kabisa. Kitaangaziwa hewani kabisa na runinga NTV. Kwa hivyo wale wote ambao watakuwa wameuza sera zao vizuri, huenda ukaitwa pale. Kumbuka vile vile pia QTV itaangazia hizi na QFM. Yes. Kwa hivyo unaambiwa ni raisi kabisa kuwa kiongozi. Tunakupa daraja ya kuwa kiongozi. Daraja ndio hii hapa. Vile vile pia tunakueleza tuko na namba yetu ya simu au ukipenda premium number. Yes. Unaandika neno vota ukienda kwa SMS. Kwa ujumbe mfupi enda kwa SMS. Yes. Andika neno vota. VOTA. Tuma kwa nambari 6264. Tunarudia tena, tuma kwa nambari 6264. Na baada ya hiyo kabisa utakuwa ukijua mengi kuhusu uongozi. Vile vile tuko na Twitter handle yetu. Yes. Kweli kabisa, unaambia ni gani? Na kwa upenzi wa Twitter, tunasema unatupata kwa Twitter handle yetu ambayo ni @uongozi254. Nikirudia kwa mara ya mwisho, unaingia kwa Twitter handle yetu ambayo ni @uongozi254. Utapata mambo na uhondo pale ndani. Kumbuka vile vile tunakueleza, ikiwa siku ya leo wewe unabahatika ama uko na gazeti la Nation, Sunday Nation, ama Taifa Jumapili, leo katika Sunday Nation ukurasa wa 37, yani page 37, tuko na hizi bomb. Yes. Unaweza kujaza. Na baada ya kujaza, peleka katika tawi lolote la posta lililo karibu na wewe. Na litatufikia. Kweli kabisa. Na utakuwa kweli kabisa, utauza sera zako na kuwa kiongozi. Na ukumbuka kwamba pia pale pale kwenye tawi la posta ama post office, ukiingia pale uliza form za uongozi ziko wapi, utaelekezwa, kisha chukua jaza, iweke pale pale mahali umepata, itatufikia kwa njia ya urahisi. Kumbuka vile vile pia tuko na ile inajulikana kama tovuti, ama ukipenda website. Website, enda kwa www.uongozi.co.ke and you can also apply online. Yes. Kweli kabisa. Utaambiwa kweli kabisa una apply pale online, na unatuma online, au sio? Na kazi inakuwa ni rahisi kabisa namna hiyo. Kwa hivyo wakazi wa hapa tunawapenda, iwapo kweli kabisa wewe unajihisi wewe ni mama ambaye anaweza ongoza, kuna kijana kweli kabisa anaweza ongoza. Yes. Ama msichana ambaye wa kike anaweza ongoza. Yeah. Ama asiyojiweza kimaumbile. Yeah. Siku ya leo chukua fursa hii na badilisha uongozi, au sio? Hatutaki uongozi wa binafsi. Hatutaki uongozi ambao wanagawanisha Wakenya katika misingi ya kikabila, na hatutaki pia viongozi ambao wanajali maslahi yao peke yao. Ndio kwa pamoja tunasema daima mimi Mkenya, lakini tuchague uongozi nini? Uongozi bora. Injinia ukichaza chaza kweli kabisa, twende kazi. Sasa mambo vipi? Au sio? Twende kazi.